Naitwa Asumta Wagoiwa Muirure, chairperson Kamwene Unity Forum Nakuru County, na vile vile kiongozi wa wamama katika Jubilee Party. Nataka kusema machache kulingana na maongeo ya Kanini. Kanini ameandikisha ama ameweza kuweka kwa mitandao ya kwamba Kamwene Unity Forum ni chama cha ukabila, imekuja kugawanyisha mountain, na akasema angependa ichunguzwe. Vile vile niliona huyu mbunge wa Naivasha Jane Kihara na mama wa county wa Kiambu wameungana vile vile wakasema unity ya Mount Kenya ichunguzwe, wakiweza kupeana majina, wakiita watu ya mountain majina tofauti tofauti. Kwa Kanini Kega nataka kumwambia namna hii. Kanini, wewe mliungana na Sabina, mukalipwa pesa mingi na tunajua, ili muweze kusabaratisha Jubilee Party, ili muache watu ya Mount Kenya partyless, na ili sisi watu ya Mount Kenya tukose sauti yetu katika taifa la Kenya. Nataka kukuambia hivi, umeshindwa Jubilee, sasa umetembea tembea, umeshindwa uende wapi, umesikia Kamwene Unity Forum, ukafikiria ni forum tu rahisi kubomoa. Nataka kukupasha habari ni kuambie, huu ni mto ambao tayari ushavunja na hauwezi kuzuilia. Kama wewe unaweza kuzuilia mto ambao umefurika mpaka ukavunja, basi kuja Kamwene. Na sisi tunakungojea. Hiyo unasema tuchunguzwe, tunangojea Kidhure Kindiki akuje atuchunguze, na hatuogopi. Hata yeye ni mmoja wa Kikuyu, kwa hivyo hata yeye tunamkaribisha ajichunguze akituchunguza. Na hatuogopi, na Kamwene tunahubiri mashinani, tunahubiri manyumbani kwetu, tunahubiri katika counties, na tunahubiri dunia mzima, diaspora na kwingine kwote. Na ninataka kusema Kanini, wewe umetumwa tena na ali anayehua huwa anakulipa, muambie awaache kukua na tumbo joto. Kamwene hatutazima, Kamwene hatutasimama. Na kama unataka kujua kabisa kabisa umeshindwa, angalia comments zile umetumiwa na Wakenya kwa jumla, and especially Mount Kenya, katika ile post uliweka kwa Facebook. Wewe unaga aibu. Ni nini nakusumbuaga wewe Kanini? Ni nini umekula? Mimi kwanza nataka psychiatrist wako akuchunguze, kwa sababu ile mambo unafanyia Wakikuyu, we cannot allow you, we will not give you chance to come under divide the Mount Kenya fraternity. Sisi tunakaa kama simiti. By the way, Kamwene ni simiti, hata ukigonga iwezi kuvunjika. Kwa hivyo acha nikupashe, na kama una maswali tembea Nakuru County, tunakungoja. Kwanza tunakungoja wewe ujue, na ujue, wacha niwatie hapo, kwa sababu nasikia nikikushika hivi Kanini ndo utajua ujui wewe. Yes, tunaongea kuhusu ya maneno ambao matamshi ambayo yalisemwa na huyu bunge wa Yara bwana Kanini Kega, tukilaumu na kustumu vikali vile ambavyo wazo ambalo anataka kuliendelesha, ambalo ni wazo la kikoloni, ni mawazo finyu, propaganda ambayo ilitolewa na mkoloni ndiye anataka kuileta kane hii. Tungependa kumjuza ya kwamba Kenya iko huru. Mtu yoyote anaweza ku associate na mtu ambaye anataka. Kwa hivyo tunapoona wengine wana vyama vyao, hata sisi tuna chetu. Chama ambacho kinakatazwa na NCIC ni chama ambacho kinaleta uchochezi, ni chama ambacho kina changia vita, lakini Kamwene haichangii maneno hayo. Kamwene ni chama ambacho kinataka kuendelesha hali bora ya Wakikuyu, kutetea hali yao ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Na kama hapo kuna makosa ya kuchunguzwa, basi tunaomba kwamba tuchunguzwe kikamilifu na tuambie mahali ambapo tunaweza kuwa kwamba tumeenda kando. Na kuhusu mazungumzo ambayo yamekamilika, bado sisi tunasema one man, one vote, one shilling, na hatutatoka hapo, na tazidi kabisa kutoa sauti yetu. Licha kwamba kuna yale mambo mazuri ambayo yalikuwa kwenye mazungumzo, bado sisi kama hatujakubaliwa hiyo msemo ya one man, one shilling, one vote,
bado tutazidi kupiga hiyo kelele. Asanteni, Mungu awabariki. Kwa majina naitwa Johnson Kireru Mwangi. Mimi ni mkaaji wa Nakuru County na tena mfanyabiashara Nakuru County. Na ningetaka kutoa maoni yangu kuhusiana na bypass and talk ambayo ripoti yake ilipeanwa weekend iliyopita. Na kuna baadhi ya mambo at least alijaribu kuuziwa kupunguza gharama ya maisha, sababu hata budget ama spending ya serikali kama ni travel allowance, tumeona kila siku kuna safari ya huku, safari ya kule, safari sijui ya wapi. Imekuwa ni nchi kama ya watalii. Kwa hivyo bypass ni kama itaendelea hivyo venye walibitisha, hiyo travel allowance, hiyo mambo ya safari ipunguzwe na hiyo 50%. Hata hiyo allowance nyingine walirecommend 30%. Au recommend hata wenye waliachiwa hao wakuu ati waangalie hao maneno mengine ya mambo ya mafuta na VAT finance, waangalie hata hiyo allowance hiyo walisema ikatwe na 30%, sababu hiyo pesa itaokoa gharama ya maisha ya mwananchi. Tena mambo ya mafuta walisema ya kwamba kuna shilingi 5 inafaa itolewe na shilingi 3, kwa hivyo kijumla ni shilingi 8, ili hali tunajua vizuri sana tax ambayo tunalipia kwa mafuta ni karibu 70 shillings ama ite 7 shillings. Kwa hivyo tungeomba sio shilingi 8 hiyo alisema 5 ama 3, itolewe hata 70 shillings ama 60 shillings, na bei ya mafuta itarudi 150, petroli itaenda 150. Na hii kuongeza mafuta imefanya baka uchumi ianguke, sababu watu sahi wanatembea mguu, hata wamefanya mazoezi sana, hawatumii magari zao. Kwa hivyo hata hiyo mafuta walikuwa na kadiria tuwatauza mingi, sasa hawauzi, hata hiyo tax wapati, waliongeza lakini hawapati. Kwa hivyo bado tunasema hiyo Finance Act ambayo hai kamati ilisema iangaliwe na President na Laira Odinga, waangalie hata hiyo Finance Act mambo ya taxation, VAT rudi chini, ndio gharama ya maisha iweze kurudi chini. Ingine tungepongeza ni hiyo mgao wa county. Hii ni mambo inafaa kuenda referendum. Na tunajua gharama ya referendum venye inatoshana, sababu katika katiba imesema 15% ya collection ya serikali ndio inafaa kurudi kwa counties. Lakini hii kamati ilipitisha kwamba hiyo mgao isipungue chini ya 20%. Kwa hivyo hiyo ni mambo ingine inafaa referendum. Ni mambo inafaa kuangaliwa, na hiyo yenye ilibaki tunaomba iangaliwe. Na mambo ya one man one vote one shilling bado imetungadamiza. Na hiyo ingine ni mambo ya chama. Kulikuwa na party infidelity ambayo imekuwa kwa nchi kwa sababu tuliona chama cha Jubilee kimemezwa na serikali. Hiyo tunaona ya kwamba hayo mambo hayakuongelewa vile ilikuwa inatakikana, sababu saa hii chama ya Jubilee inafaa kuwa imerudi kwa Azimio. Na tena chama zote, vyama vyote zilienda kwa Kenya Kwanza, zinafaa zirudi kwa Azimio, ili katika bunge yetu ya kitaifa na Senate majority irudi kwa Azimio, na kwa bunge irudi kwa Azimio. Kwa hivyo hiyo ndio ningesema wakati huu, lakini tuna mengi ya kusema.